yule mjakazi ambayo yupo kwako. Unajua kwa nini mpaka anakuja pale kufanya kazi? Anasema ni kwa sababu yeye ana spirit ama ana nguvu ya umaskini. Iko ndani yake. Ili uepukane na umaskini wake wewe. Anasema anapofanya kazi, mpe ujira wake. Usimtunzie. Wewe sio kibubu yake. Anategemea atume kwa wazazi wake. Iyo ambayo wewe unamtunzia. Mtengenezee uniform mbili au tatu. Kisaikolojia, msichana wa kazi, mtoto wa kazi anapokuwa na uniform, Pastor Devi, kisaikolojia kwanza anajua yupo kazini. Huwezi kumuona akizurura mtaani. Kuna saa mnaenda na mabinti wa kazi kanisani, mnafikiri wanampenda Mungu. Jumapili ekeni utaratibu wa free day kwake. Mpeni nafasi ya Jumapili, kwamba kuanzia Jumapili unapaswa kuingia hapa nyumbani saa 11 jioni. Ndio. Hii ni haki. Hii ni haki. Jumapili asubuhi kutoka saa 12 asubuhi uamue kwenda chachi juu yako. Uamue kuzunguka mtaani juu yako. Uamue. Unafikiri kwa nini wasichana wa kazi wanaletaga watoto kule nyumbani ambao si hatuwataki? Humpi nafasi. Pia yeye ni mtu anahitaji rafiki. Tuko naye miaka hata kuchumbiwa haonekani. Mwemshikilie utafuruta mua wewe. Uko naye tupaka. Uko naye tupaka.